Masacha umelalamika, hile usijakaa kwenye kidirisha, mimi, kwa nina jimoka kwenye kidirisha, unafiwaje kwenye kidirisha wewe? Sawa ndugu yangu, wewe ndugu yangu Masacha, ila kiukweli uwezi kukaa kidirisha, unaona mwanaume? Afu tuwe mzoefu kama mimi, mimi hata sijaomba kidirisha, nimekaa kwenye kidirisha, mwanaume naondoka ndani ya kwenye kidirisha. Niko ndani ya kwenye kidirisha. Naomba ukadirishani, unaazi wewe? Hawa ndugu yangu, azi una, acha tukae kwenye kidirisha sisi.